Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Haya ni maombi ya shukrani kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku yetu ya mwanzo kabisa ambayo tumekuwa tunamfungo wa siku 30, na hizi ndio siku za mwanzo. Siku 30 za kuwa na utulivu kwa Bwana na kusikia kutoka kwa Bwana. Na nao ushuhuda siku ya leo, na nilikuwa niko kwenye maombi ya anza siku na Bwana ile ibada ya asubuhi. Na mara baada muda nikawa na maombi, halafu ghafla roho Bwana kanipa maelekezo kwamba nijilaze, nilale, nene nikalale, nikaondoka nikaenda nikalala. Na mara nilivyolala tu nikapata utulivu sio wa kawaida. Halafu Mungu akaanza kunipa maelekezo. Akawa ananipa maelekezo kwa njia ya ndoto. Akawa ananipa maelekezo ambayo hayahitaji kumuuliza Mungu ya kwamba haya maelekezo yana maana gani. Nikapata nguvu nyingine ya ajabu sana. Kumbe kipindi hicho Mungu alishaanza kutembea kwenye maelekezo aliyosema ya kwamba huu ni mwezi wa utulivu sana kwake, na tutasikia kwa namna isiyo ya kawaida. Na kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu nimemuomba aendelee kuniongelesha tena. Kama nilivyosema hapo awali ya kwamba huu ni mwezi ambao tunamfuata Mungu na kumwambia Mungu, naomba nielekeze, uniambie mawazo yako, mpango wako juu yangu kwenye kona hii. Kwa unaitaja kama ni kwenye kona ya uchumi, unataja Mungu atakupa maelekezo. Anaweza sikupeleke ulale kama alivyonipeleka mimi, kwa sababu njia za Mungu hazichunguziki. Na Mungu ataendelea kutuelekeza, kutunongoneza, kutupa maelekezo kwa moyo na kwa roho ya upendo kabisa, na kutupa maelekezo ya nini kitupasacho kukifanya, na mahali ambapo tumekosea atatupa maelekezo ya nini cha kufanya. Nataka nimshukuru Mungu siku ya leo. Nataka nimshukuru Mungu. Kwa pamoja tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo imekuwa ni njema sana. Na tumuombe Mungu kwa ajili ya siku ya kesho asubuhi tunapoamka kuianza tena safari ya utulivu mwingine wa muda wa mchana. Ninajua usiku huu Mungu atatupa utulivu mwingine, ataendelea kutusemesha usiku tunapolala. Lakini asubuhi tutakapoamka bado Mungu hataacha kutusemesha, kwa sababu tupo kwenye utulivu sana. Kuna mambo muhimu ambayo natamani uendelee kuyafanya, udumu katika toba, kumshukuru Mungu aturehemu kwa jambo liwalo lolote unalojua na usilojua. Lakini pia tudumu katika maombi na kusoma neno, pata muda wa kutafakari neno na kujitenga na baadhi ya vitu ambavyo unadhani kwa hivyo vinaweza vikakutia unajisi, ukawa si haki mbele za Bwana, ukawa haufai mbele za uso wa Bwana. Nataka niende mbele za Bwana nimshukuru Mungu kwa dakika chache, na wewe uambatane nami umshukuru Bwana. Ninapoomba na wewe omba, mshukuru Mungu kwa kuwa Bwana amekuwa mwema kwa siku hii. Na kama Mungu ameanza kusema na sisi, basi huu mwezi ni wa furaha zaidi, kwa sababu Mungu ataendelea kusema nasi, atazidi kutupa maelekezo na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na nataka nimshukuru Mungu kwa usiku huu tunapoenda kulala, na Mungu akatuhudumie hata usiku huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku kati ya ile siku ya mwanzo kabisa ndani ya siku 30 ambazo tutakuwa katika hali ya utulivu kwako na kusikia kutoka kwako. Mungu aliye hai, na kushukuru kwa jinsi ambavyo umeanza kusema nasi siku ya leo. Asante kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia siku ya leo. Mungu aliye hai, umetupa utulivu ambao haujawahi tokea. Mfalme wa amani, ninaomba katika usiku huu watoto wako ukawape hali ya utulivu kutoka kwako, wakatulie katika mbawa zako, ukatufundishe na kuwafundisha kwa namna isiyo ya kawaida, ukaseme nasi na kusema na kila moja moja kwa viwango visivyo vya kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na hila za adui. Roho za uharibifu hazitafanikiwa, pepo la udhaifu litasimama kwa namna iwayo yote, iwe ni kwenye maombi, iwe ni kwenye kutafakari, iwe ni kwenye kusikia, iwe ni kwenye kutulia, katika jina la Yesu. Iwapo pepo la udhaifu litakalije liharibu mpango wa Mungu ndani ya maisha ndogo ya mtoto wako huyu, ninaharibu mipango ya giza. Pepo la uharibifu litafanikiwa, pepo la udhaifu litasimama kwa namna iwayo yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, ninaomba mafuta yako yakadhihirike usiku wa leo.
Watoto wako tukahudumiwe na watoto wako hawa wakahudumiwe kwa namna isiyo ya kawaida. Mafuta yako yakaseme nasi, tukaongozwe na nguvu zako, tukatulizwe katika mbawa zako. Mungu liye hai, ukatukusanye kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake. Mungu liye hai, asante kwa neema yako. Mungu liye hai, uliwakusanya Jerusalemu, ukasema, Jerusalemu, Jerusalemu, uwawai manabii. Mara ngapi nimekukusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake katika mbawa zake. Roho Mtakatifu, ni kawaida yako we Mungu liye hai kutukusanya sisi katika mbawa zako kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake. Mungu liye hai, tunaona Mungu ukitutetea, ukitulinda kama vile kuku anavyolinda vifaranga vyake. Mungu liye hai, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa rehema, wewe ni wa neema. Tutetee Bwana, tupiganie. Adui hajapotaka kujiinua, ataingia kwa njia moja, msambaratishe kwa njia saba. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu liye hai, iwapo hila iwayo yote haitafanikiwa, mpango wa giza hautafanikiwa, kwa jina la Yesu tunasambaratisha kazi za kuzimu, na kazi zote za kuzimu hazitasimama. Tunazinyamazisha kimya kinyume na maisha yetu na familia zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu liye hai. Baba, nalibariki na kulinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana na uwe na usiku mwema. Ni mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zile zifuatazo: 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.